الحمد لله الحمد لله من علينا فجعلنا أمة وسطا أحمده سبحانه وتعالى تعالى أن يقول غلطا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تقدس أن يقضي لغطا وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله المنزل عليه قوله ولا تطع من أغفلنا قلبه واتبع هواه وكان أمره فرطا صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين سلكوا منهجا وسطا فلا تجاوزا ولا شططا والتابعين ومن تبعهم بإحسان وحث في نصرة الدين الخطا أما بعد أمهمدي الله تبارك وتعالى كتنيميشا كتجاليني أمة وكاتي وكاتي أمهمدي الله كتكسيكا هاسيمي maovu na shahidilia pana Mola pasaye kwa budio kwa haki isipokuwa Allah pekee yake hana mshirika ametakasika Mola hawezi kusema mabovu na shahidilia kwa Muhammad ni mcha wake ni mtume wake aliyeshushiwa kauli yake Allah usimtii yule ambaye tumeghafilisha roho yake akafuata matamanio yake wa kana amruhu furta habari zake zikawa ni za kuchupa mipaka Allah nakuomba msalie msalimishe mtume huyo. Mbariki ya Allah na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake ambao wao walipitia na kutembelea mwenendo wakati kwa kati hawakuzidisha wala hawakupinda. Bila kusahau wanafunzi wao na watakaowafuata wote hawa kwa wema na wakanusuru dini atua kwa atua. معاشر المسلمين فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وتكفوا كسلام نكوسيني نكوسي نفسي أنكم تمشي الله تبارك وتعالى قال الله الله تنسيح نسيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون إن يؤمني Mcheni Allah na tangulizeni mazuri kwa sababu ya kesho yenu mtakapokufa. Mcheni Allah. Allah na habari zenu kwa yote mfanyayo. An-nafsu tabki 'ala ad-dunya wa qad 'alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha. Fa'in banaha bi sharrin khatab maskanuhu. وإن بناها بشر خاب بانيها أموالنا لذوي الميراث نجمعها ودورنا لخراب الدهر نبنيها أين الملوك التي كانت مسلطرة حتى سقاها بكأس الموت ساقيها لا تركنن إلى الدنيا وما فيها فالموت لا شك يفنينا ويفنيها شعير وكراب أنا نسيه كوس دنيا كسيما نفسي منادام إن للي دنيا Na nafsi ya mwanadamu inatambua kwamba maisha mazuri ni kuiacha dunia. Wallahi hakuna nyumba ya mtu anaijenga atakayoishi baada ya kufa isipokuwa ile aliyokuwa kijenga kabla ya jafa. Fa imbana habi khairin mutaba maskanuhu, nyumba yako hiyo ambayo utakayoilala baada ya kufa ukijenga kwa uzuri itapendeza. Wa imbana habi sharrin khaba baniha, lakini pia ukijenga kwa ubaya itachafuka. Watukufu wa Islam, mali zetu tunazokusanya tunazikusanyia warithi, na nyumba zetu tunazoimarisha na kujenga mpaka tunakula haram, wallahi nyumba hizo tunazijenga kwa sababu ya kubomolewa na nyakati na wakati. Wako wapi wafalme waliomiliki dunia kwa starehe zake zote na wao wamekunywa katika glasi la kifo? La tarkanana ila dunya wa ma fiha. Ndugu Muislam, usitumai katika dunia ukaifurahia ukakaa ukajua umefika. Falmautu la shakka yufnina au yufniha.
mauti amna shaka itaimaliza dunia nasi pia. Maashi al-Muslimin, watukufu katislamu, ittaqullah wa'alamu anna al-Islam dinun wasat baina al-ghali wal-jafi wal-mufrit wal-mufarrit. Watukufu wa Islam, muogopeni Allah, najueni kwamba Uislam ni dini ya kati kwa kati, baina ya mkaziaji na mrahisishaji, baina ya mwenye kuchupa mipaka na baina ya mwenye kujipa uhuru. Fattaqullah, mcheni Allah. Fa inna taqwa hiya al-hablu al-aqwa lilfawzi bijannati al-ma'wa. Watukufu wa Islam, tuzidi kumcha Allah. Wallahi, uchaji wa Allah ndiyo kamba yenye nguvu. Uchaji wa Allah ndipo utakapofaulu kupata pepo yenye utulivu. Tarbitu ala al-qulub sa'ata al-fitan wa tuniru ad-durub awqat al-azimmat wal-mihan man ghammarat at-taqwa qalbahu salimat tawiyatuhu min ad-daghan wa hudiya ila khayri sabilin wa aqwam sunan. Shikilia ucha Mungu Allah, ufungishe kabisa na ufunge kwenye roho zako, hasa hasa wakati wa fitna. Wallahi, ukiwa mcha Mungu njia yako itakuwa na nuru wakati wa fitna. Yule ambaye ataimarisha roho yake kwa ucha Mungu, wallahi kifua chake kitasafika, hatakuwa na fundo na chuki kwa wenzake, na ataongozwa kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummat al-Qur'ani wa sunna لا يجد الناظر في تاريخ أمتنا عناء في الوقوف على تميز حضارتها أمة وقرآن إني أمة وقرآن وسنة. والله كبيجا جيتو كوني وإسلام هو تتسيكا كبيسا ولا هو تتشوكا وتغندوا كما وإسلام وليويكو بيجا أتوا وإسلام وليويكو أجو وتحقق قيادتها وسيادتها وريادتها. Utagundua Uislamu kuna wakati ulikuwa juu kabisa, mtukufu kabisa. Uislamu ulikuwa na nguvu juu ya ulimwengu, watu wote. Na sababu kuu ya Uislamu kuwa kitu kimoja na kuwa na nguvu na kutawala ulimwengu ni wao kufata wahi miwili, Qur'ani na Sunna. Waluzumi qa'idati alwihda, na walikuwa wanajilazimu na kanuni muhimu sana katika Uislamu, kanuni ya umoja. Walitilaf wanabdhi alfirqa walikhtilaf, walikuwa wanajihimiza na kanuni madhubuti kabisa katika Uislamu, kanuni ya kukurubiana, kanuni ya kupendana, kanuni ya kuacha tu makundi makundi, kanuni ya kuacha kutofautiana. Tahqiqan liqaulihi subhana, walikuwa wamehakikisha kauli ya Allah na nasaha kwenye Qur'ani akisema, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Hakika Waislam, huyu umma ni umma wenu mmoja, na mimi ni mola wenu, niogopeni. Wa fil muqabil, watukufu wa Islam, lakini pamoja na hivyo vyote, Allah tabaraka wa taala alihukumu katika hii dunia kutupa mitihani ya fundo kwenye roho na mitihani mizito mizito ya kutofautiana. Fa fi nnasi al-aqaribu wal-afa'i wa man huwa fi al-waqi'ati thulubanu. Katika hikma za Allah aliumba duniani kuna watu wana roho za nge, kuna watu wana roho za nyoka, na kuna watu katika kutukanana mfano wao ni mfano wa mbweha. An-nasu ma baina haqidin wa hasidin wa ghadubin wa namamin wa ghayabin wa ayabin wa qalilil fahmi wa qalili al-aql. Katika mitihani ya Allah katika huyu ulimwengu kawaumba watu tofauti, katupa husda, katupa hasira, katupa kupenda kuhamisha maneno ya kuchonganisha, katupa kuenjoy kusemana vibaya, katupa kuenjoy kutetana, na akawapa watu wengine mitihani, wachache ufahamu, wengine wachache wa akili. Wa kullu dhalika imtihanun min Allahi lihikmatin baligha, na yote hayo ni mtihani tu wa Allah kwetu kwa hikma yake ya hali ya juu. Alif lam mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
Allah anasema hivi watu wanadhani tutawaacha waseme sisi tumeamini, sisi ni waumini, ni waislamu bila ya kufitinishwa. La wallah, tuliwafitinisha hata wa kabla yenu hapo, tukawajua wa kweli na tukawajua waongo. Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, nimejalia baina yenu kwa baina yenu fitna, muudhiane, mtukanane, muhamane, mchukiane, ni waone wenye kusubiria. Ummata nabiyi al-akhlaq wa mutammim makarim al-akhlaq, ewe enyi umma wa mtume mwenye tabia njema, mtume aliyekuja kutimiza tabia njema katika sunna za Allah tabaraka taala, aliwaumba wanadamu sote bi alsinatin hidadin ala al-aurat wa nufusin tawwaqatin ila al-mathalib yanshuruna al-ma'aib akthara min nashr al-manaqib. Hii ni sunna ya Allah mituumba. Kila mtu ana ndimi kali sana anapoona dosari. Allah ametuumba sote tuna nafsi za kupenda kusikia mabaya. Allah ametuumba sote tuna tabia ya kuzagaza mabaya kuliko tunavyozagaza mazuri. Qala subhana, anasema litakasika, wa kulli ibadi yaqulu allati hi ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, waambie waja wangu wawe na tabia ya kusema mazuri. Shaytani ana tabia ya kuwachonganisha kupitia maneno. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, na anasema mtume sala na salam zio juu lake, laysa al-mu'min bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi, muumini mzuri hana tabia ya kulaani, muumini mzuri hana tabia ya kutukanana, muumini mzuri hana tabia ya kuwatia watu dosari. Muumini mzuri huwa hauachii ulimi wake uhuru wa kusema utakayo. Ummat al-Islam, umma wa Kiislamu, katika sunna za Allah tabaraka taala aliumba ulimwengu lazima tutafautiane. Qala Allah, anasema Allah, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, wataendelea wakitafautiana watu isipokuwa wale alo wahurumia Allah tabaraka taala. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, mtume anasema, sa'altu rabbi thalathan fa'atani thintain wa mana'ani wahida. Mtume anasema sallallahu alayhi wa sallam, nimemuomba Allah dua ya vitu vitatu, akanikubalia viwili nimekupa, lakini kimoja la sikupi. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa'altuhu alla yabtaliya ummati bisinin fafa'al. Dua ya kwanza, nimeomba Allah usiwapi mtihani umati wangu wakafa kwa pamoja kwa njaa ulimwenguni, Allah kaambia nimekupa. Wasaaltuhu alla yuzhira alayhim aduwahum fafaal, nikamwomba pia dua ya pili, Allah usiwapi nguvu makafiri zidi ya umati wangu wakawapandia kwa pamoja wakawashinda kwa pamoja, Allah kaambia usijali. Wasaaltuhu alla yalbisahum shia'a faaba alayya, nikamwomba Allah, e Allah, jalia umati wangu wasi vikundi vikundi, wasitengani, wasiumani, wasichukiani, wasisemani vibaya, Allah kawaambia hilo haliwezekani. Mtume lazima liwepo, watukufu wa Kiislamu. Bado mtume anasema, inna ibilisa qad ya'isa an ya'budahu almusallun, hakika ibilisi ameshakata tamaa Waislamu kumwabudu. Hakika ibilisi amekata tamaa Waislamu kumwabudu kwa pamoja. Haiwezekani tena tupate msikiti kama jinsi ilivyokuwa hapo nyuma Makka, masanamu yamejaa msikitini kwetu pakawa masanamu, hilo haliwezekani. Walakinahu fi tahrishi bainahum, lakini ibilisi bado angaliki na moyo wa kuwachonganisha. Ibilisi anasema hili ndio tutawaweza Waislamu kweli, hawawezi kurudi kuabudu masanamu kufanya shiriki kwa pamoja, lakini nitawachonganisha, wataumana, watachukiana. Wacha Mungu miongoni mwao pia, hata wana elimu miongoni mwao, usisemi sasa watu wa kawaida. Ansara sunnati wal iman, min ahami maalimi ala janabati tariqi annahdha alwa'ya. Watukufu wa Kiislamu wenye kunusuru sunna na imani, katika mambo muhimu sana ambayo Allah aliweka kwa sababu ya umma wa Kiislamu, katika mambo muhimu ambayo Allah aliweka kwa sababu ya umma wa Kiislamu kuwa na nguvu, kwa sababu ya umma wa Kiislamu
kuwa juu na kuwa vizuri. Umma wa Kiislamu, Allah aliweka sababu ili uwe juu, ili uwe juu ni Waislamu kupendana, na Waislamu kuvumiliana, na Waislamu kuwa na vifua vipana baina yao, na Waislamu kuacha kutukanana na kuacha tumakundi. Ikhwata al-imani, ndugu katika imani, inna shari'atana al-gharra qasadat ila al-ulfa wal-wifaq, sheria yetu nzuri yenye nuru imekusudia hapa katika hii dunia, na imetuwekea kanuni muhimu ya sisi kuwa kitu kimoja. Sheria yetu imetukataza vikali sana kutengana na kuumana. Sheria yetu katika mambo iliyoweka katika sheria ni kukataza watu kuwa na makundi makundi. Wanadatil mahabba wal ikha, sheria imetunadia kwa ukali sana tupendane na tuwe wandugu. Wahaddat ala tasamuhi wa tarahumi wa tanasuri wa talahum, ikahamasisha sana tusameheane, tuhurumiane, tunusuriane na tuombeane dua. Siyama baina ahli alhaq, ahli almashrabi alwahid walmanhaj alwahid, hasa hasa kwa watu ambao wako kwenye haki, watu ambao wako kwenye mwenendo mmoja. Qala subhanahu, anasema alitakasika, watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ungamaneni kwenye kamba ya Allah pamoja nyote, msifarikiani. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana, kumbukeni neema ya Allah juu yenu mlipokuwa maadui, Allah akaregeza nafsi zenu mkapendana kwa neema za Allah mkawa wa ndugu. Wa fi dhalika imtinanun bi ta'biri al-hali al-mutashattit ash-shani'a ila al-hali al-muntazim al-badi'. Allah anatunabihi katika hii aya kwamba mkitaka mpangilio uwe mzuri, na mkitaka jamii ziwe nzuri, na mkitaka huzuni zipunguke kwenye jamii, ni nyinyi kuwa kitu kimoja na kuvumiliana. Wa fi mishkati an-nubuwati qawlihi alayhi salatu wassalam, bali mtume anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisa, hakika mtu ambaye anaonekana ananipenda sana mimi mtume, na mtu ambaye atakuwa karibu nami mimi mtume siku ya kiyama, inna min ahabbikum ilayya, hakika mtu mwenye nampenda mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Dalili ya mtu mwenye mapenzi ya mtume, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, mtu ambaye yuko karibu sana na mtume atakuwa kwenye firdausi pamoja na mtume. Ahasinakum akhlaqa, ni yule mtu ana tabia njema. Almuwatiuna aknafa, ni wale watu ambao wanakurubiana, wanajongeleana, wanashikamana. Alladhina ya'lafuna wa yu'lafun, ni wale watu ambao wanaishika, mtu ambaye unasikia unafurahi kuwa naye, mtu ambaye wanajongelewa na watu, mtu ambaye watu wanaenjoy kuishi naye, huyo ndo mtu wa iman, mtu mwenye anampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini muislamu mbaya ni kunguru isiyofiwika. Ahla sunnati almayamin, enyi watu wa sunna msikitini wazuri wapendwa, wa inna min adwa'i allati yanbaghi an tushakhasa fi unfuwani al-asa wal-law'a ma huwa kainun fi wahsha wa tanafurin wa jafain wa tadaburin, katika mambo mabaya sana, magonjwa ambayo yanapatikana katika umma ni watu kukimbiana, ni watu kuhamana, watu kuachana, bal watu kujeruhiana, watu kutadharishana, watu kutukanana, na watu kuanikana kwa ubaya. Tena wote ni katika mila moja, tena wote ni Waislamu, na wanachangia aqida, na wanachangia ibada na mwenendo, bali wengine ni watu wa kheri, wengine ni watu wa da'wa. Lakini yote hayo tunayakumbatia. Wa inna min al-masa'ib al-qadiha, bali musiba mkubwa zaidi ya huyo ni pale ambapo watu wataanza kuwasota ulamaa vidole na mashekhe na maduat kwa kuwasema vibaya, wakishusha heshima zao na wakitusi utu wao, na wakiwajaribu kuweka fitna na kuondoa thika na uaminifu wa watu kwa mashekhe wao na ulamaa wao. Watu kufa Islam, mambo kama haya yalipatikana zamani, lakini Allah tabaraka wa taala akaendelea kutukosoa. Huyu ni mmoja katika ulamaa wakubwa, al-Ashhab
alimuona Imamu Shafi'i jinsi anavyopendwa, watu wanamshobokea, watu wanakunywa elimu kwake, akawa anasujudu anamuombea dua. Al-Ashhab ni shehe mkubwa kweli, lakini akaingiliwa na ubinadamu, akawa naomba dua kwenye sijida zake, Allahumma amit Shafi'iyya, Allah nakuomba dua muue Shafi'i, muue Shafi'i. Mpaka dua yake hii ikasikika, ikazagaa, Imamu Shafi'i akaisikia, akaimba mashairi miongoni mwao akisema, nikifa mimi na yatanifata. Na huyo huyo mwaka dua yake ikakubaliwa, jamaa, Imamu Shafi'i akafa, na huyo jamaa kamfata Al-Ashhab wakafa. Watu wa Islam, bifu baina ya wana wa elimu taingia zamani zipo. Yakulu Ibn Abdul Barr, anasema Ibn Abdul Barr, wallahi لقد تجاوز الناس الحد في الغيبة والذم فلم يقنعوا بالذم العام دون الخاصة. كما جابنا هابا watu wamechupa mipaka katika kutetana, katika kusemana vibaya na kutiana dosari, mpaka watu wakutosheka, hawakuacha kuwatukana tu watu wa kawaida, mpaka na watu wenye heshima zao. Wala bidhammi aljuhal duna alulama, basi watu wangeendelea wanasemana vibaya, wanatetana, wajinga baina yao, lakini watu wamechupa mipaka, mpaka na mashekhe wanasemwa vibaya na wanasemana vibaya. Wa hadha kulluhu yahmilu alayhi aljahl walhasad, anasema yote hayo sababu ni ujinga na chuki. Wa sadaqa ibn Abbas, na akasema kweli Ibn Abbas, istami'u ilma al-ulama wa la tusaddiqu ba'dahum ba'da, chukueni elimu ya ulama, lakini msiwasikizi mashehe na ulama wanapogombana wao kwa wao. Fa walladhi nafsi biyadihi lahum ashaddu taghayuran min at-tuyusi fi zurubiha, na kuapieni kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi mashehe huwa wanaoneanaga wivu kuliko hata bebero mbuzi dume zinavyooneana wivu kwenye jumba zao zikipigania wanawake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadhribu Allahu al-amthal. Watukufu Islam, Allah anasema msijali, Allah anasema msijali pofu na uchafu na batil zitaondoka tu, lakini yanayowanufaisha watu yatabaki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani wa sunna wa nafa'ani bima fihima min al ayati wal hikma. Allah nibariki mimi na nyinyi kwa Qur'ani na sunna, na ninufaishe kwa yale yanapatikana katika vitabu viwili hivyo, aya na hikma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al azim al jalil li wa lakum wa li walidayhi wa li walidaykum wa li jami' al muslimin wa al muslimat. Nasema kauli yangu hii, namuomba Allah mtukufu, Allah mkubwa, msamaha mimi bila kusahau wazazi wangu wawili na wazazi wenu pia na Waislamu wote wa kike na wa kiume, min jami'i dhunubi wal khati'at, Allah tusamehe sote madhambi yetu yote na makosa yetu. Fastaghfiruhu wa tubu ilay, muombeni Allah msamaha, tubieni kwake, innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahil wahidil khallaq, amarna bit ta'alufi wal wifaq, ونهانا عن سبيل التفرق والشقاق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تملأ النفوس من الخشية والإشفاق. وأصلي وأسلم على نبينا محمد بن عبد الله صلاة وسلاما تائمين كاملين ما تعقب أفول وإشراق، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى باتفاق، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التلاق. Namshukuru Allah mara tena, yeye Allah ambaye ni mmoja mwenye kuumba. Namshukuru Allah mara tena, yeye ambaye ametuamrisha tuwe kitu kimoja na tukurubiane. Namshukuru Allah mara tena, yeye ambaye ametukataza kupitia njia za tumakundi na kufarikiana. Na shahidilia, hakika Allah yeye ndo Mola, hakuna Mola pamoja naye, hana mshirika. Shahada hiyo wallahi ukishahidilia pamoja na mimi itajaza nafsi yako uoga na kuwapenda wenzako. Allah msalie, msalimishe nabii wetu Muhammad, mtoto wa mzee Abdullah, swala na salamu zenye kutimia zisizokatika kiwango cha mpishano wa usiku na mchana, bila ya kusahau watu wa nyumbani kwake na bila ya kusahau masuhaba zake wa imam wa uongofu. Tumekubaliana yote hayo, wa man tabi'ahum bi ihsan, na wote watakaofuata masuhaba kwa wema hadi siku tutakutana na Mola. Amma ba'd, baada ya hayo, watu wa Islam, fattaqullah ibadallah,
tuendelee tukimcha Allah, waja wa Allah. Qala al-Ghazali rahimahullah, al-Imam al-Ghazali Allah mrehemu, anasema aktharu al-jahalat innama rasakhat fi qulubi al-awam bita'assubi jama'atin min juhali ahli al-haq. Anasema ujinga mwingi huwa unazagaa kwenye jamii, sababu ujinga mwingi huzagaa kwenye jamii hata kwa watu wa kawaida. Sababu kubwa ni ushabiki wa baadhi ya wajinga katika watu wa haki. Ni mtu wa haki naam, ni mtu wa sunna naam, lakini utokamana na ujinga au fahamu mchache au akili chache au husda au chuki, ikasababisha watu kwenye jamii wakaumana wakatofautiana. Faya ahla sunnati almayamin, enyi msikitini watu wa sunna wazuri, hananaikum bi ba'dikum hananaikum, na kuhusieni hurumianeni baina yenu kwa baina yenu. Walutfan lutfan bi ikhwanikum, na kuombeni upole upole baina yenu. Warifqan rifqan bil ulama'i wadduat, na kuombeni nikukunasihini upole upole kwa ulamaa na watoaji wa mawaidha. Wa ahli alkhairi wassalahi walislah, na kuhusieni sana, tujitahidi kuwa wapole na wenye adabu na wenye heshima kwa watu tunawajua mjini kwetu kwa kheri na kwa kusuluhisha. Walqasda alqasda tablughu, kuweni kati kwa kati mtafikia. Habari za mtu anapokosea unamvisha miba ya misumari, unamwelekezea rundo la nyuki. Hizi habari si za dini, bali dini inatuomba tujitahidi sana kuvumiliana kwanza. Qala al-Imamu Ahmad, anasema Imamu Ahmad, al-ikhraju min as-sunnati shadide, kumtoa mtu katika sunna ni jambo lizito sana. Watukufu wa Kiislamu, ulama wanasema inna Allah la yas'aluka limadha lam tubaddi' fulanan walakin sayas'aluka limadha badda'ta fulana. Allah hatakuuliza siku ya kiyama, kwa nini hukusema fulani ni mtu wa bid'a, lakini atakuuliza kwa nini umesema fulani ni mtu wa bid'a. Watukufu wa Kiislamu, tuhurumiane, tukaribiane, tujitahidi kupiga nafsi zetu konde, tujitahidi kuwa kitu kimoja, tupendane, tukurubiane. Kugombana tunampa shaitani nafasi na furaha. Aurada Dhahabi kalaman min dhahab, qala Abu Musa Sadafi. Tatizo letu tu Islam, tunapogombana kidogo tunapelekana juu ya mabati na kupitishana kwenye kostra, bali kwenye tundu za sindano kwa hasira na ugomvi. Anasema Imamu Shafi'i, akinukuu maneno haya Imamu Dhahabi, na ni maneno ya dhahabu kabisa, anasema qala Abu Musa Sadafi, mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Abu Musa Sadafi, anasema ma raaitu aqala min ash-Shafi'i, wallahi sikuwahi kumuona alim, sikuwahi kumuona shehe mwenye akili sana kama Imamu Shafi'i. Sikiliza akili zake. Nadhartuhu yawman fi mas'ala thumma iftaraqna, tumetofautiana kwenye mas'ala, moto ukawaka, jazba zikapanda, ana wanafunzi wake wakamshabikia, na mimi na wanafunzi wangu wakanishabikia, hasira zikapanda juu. Walaqiyani fa akhadha biyadi, baada ya mkutano huyo, baada ya kikao hicho, baada ya magomvi na kutofautiana, akanitafuta akanishika kwa mkono wangu. Taammalu ya ra'akumullah, waislam zingatieni hili, akamshika kwenye mkono wake mgomvi wake. Ala ma azkahu min adab, wallahi ni adabu iliyoje tam hii, yenye miski, yenye kunukilia vizuri. Thumma qala Imamu Shafi, anamwambia shehe mwenzake umetofautiana, ya Aba Musa, ala yastaqimu an takuna ikhwanan wa illa natafiq fi almas'ala, ewe ya Baba Musa, unaonaje tumetofautiana kwenye dini, lakini tuko ndugu, lakini tuko marafiki, lakini tuko majamaa. Qala Adh-Dhahabi, haya maneno ya kisa kikamzidia kipimo Adh-Dhahabi, akasema hadha yadullu ala kamali aqli hadha al-imam, hii ni dalili ya ukamilifu wa akili wa huyu imam. Mtu ambaye akitofautiana mwenzake kwenye ndimi, anahamisha kwenye roho, ni dalili ya upungufu wa akili wake. Wa fiqhu nafsihi fama zala an-nudhara yakhtalifun, anasema Imamu Dhahabi, hii ni dalili ya kuonesha kwamba Imamu Shafi'i alikuwa ni alimu mkubwa, alikuwa na ilmu kubwa, anajua kwamba lazima kutofautiana kwenye ulimi kutakuwepo, lakini wameendelea kila siku watu wenye heshima kwenye jamii, sio moja, wameendelea kitofautiana. Qala Ibn al-Barak, mmoja katika masalafu wema, Ibn al-Barak anatoa nasaha, anasema
المؤمن يلتمس المعاذير والمنافق يتبع الزلات. Mwaminifu mzuri anakuoga anatazama huu dhuru anapomsikia mwenzake amekosea. Shehe mzuri anakuaga anatafuta kumtetea mwenzake anaposikia kama amekosea. Lakini munafiki huwa anatazamaga makosa ndo anagusa hapo. Waqala al-akhar, na mwingine akasema, al-muslimu yasturu wa yansah wal-munafiqu yahtiku wa yafdah. Mwaminifu mzuri huwa anastiri na ananasihi, lakini munafik huwa ana aibisha na anafedhehesha. Akhiran, mwisho wa tukufu Islam, niombe kwamba wadaan wa wadaan, huenda ikawa ndio mwisho wa khutba yetu katika kijiji chetu hichi, ikawa ndio mwisho wangu, mwisho wa khutba yangu katika nyakati hizi katika kijiji chetu hichi. Nimwombe dua muassis na mwanzilishi wa msikiti huyu, Allah mrehemu, alwalid الشيخ يوسف مزازي ويتو الشيخ يوسف نمومب الله تبارك وتعالى أم بانولي كبولي لكي نا أم كينج نا ذابو زموتو نا ذابو زكبولي نا أم كتانيشي وكو أليبو فموجة نا منبي نا وكويلي نا مشاهيدي نا واتويمة بلا كم سهاو علي مفتية بعد ياكي الله أم ريسيشي وكو أليبو دكتور ناسا بلا كم سهاو كيونغوزي ومسكتي هويو الشيخ ويتو الشيخ بابا يدي الله محفاظي نملين دي وإسلام. Penda unachokuwa nacho, usipende ambacho hauna nacho. Waheshimuni viongozi wenu, ni katika manhaji ya sunna, ni katika manhaji ya iman, ni katika mambo mazuri ambayo Mtume SAW aliwaagiza. Mna viongozi wazuri, washikilieni kwa meno ya magego, jitahidi mwanusuru, msikubali mtu akaja kuwaudhi au akaja kuwatenganisha. Wallahi innahum ala alkhat. Na kuapieni kiongozi wenu baba Idi na naibu wake Ismail, Allah awahifadhi wote, wao kwenye mustari na wako kwenye uzuri. Wanusuruni, jitahidi mshikamane nao katika msikiti huyu, jitahidini muendeleze katika misikiti hii. Wallahi vita ni nzito na ubabe ni mkali na makusudio ni mengi mabaya tofauti. على رحمكم الله صلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المصداة النبي المصطفى والرسول المجتبى. ندي فوتكم الإسلام. الله كرهموني ناكلين ديني. مسالييني هروما أمبو الله متوليتيا. مسالييني نعمة أمبو تمتوميوا. متومي علي شغوليوا. نبي متوكوف أمبو الله لمتنغوليزا. Allah alikuamrisheni hivyo kaanzia nafsi yake kwenye Qur'ani, kisha akawaamrisha malaika wa pili, akatumalizia sisi watatu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma inna nas'aluka alkhayrat wal barakat. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نخوض في أعراض المسلمين. الله تنكومة تسيسيمي وونغو. الله نكومة تسيفاني معاصي. الله نكومة تسيندي كتكيشيما زو إسلام تكسيسيمي في بايا. اللهم إني أسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. الله نكومة utupe maisha yenye utulivu. Allah nakuomba utupe riziki yenye mzunguko inaingia inatoka. Allah nakuomba daima uturuzuku vitendo vizuri. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah tunakuomba utupe mapenzi yako. Allah nakuomba utupe mapenzi yako na mapenzi ya yule anayekupenda na mapenzi ya vitendo ambavyo vitatukurubisha kwenye mapenzi yako. يا ناصر الحق في بدر وفي أحد وفي حنين غداة الجيش قد لانا. يا منجي النوح في الطوفان من غرق. يا صادق الوعد لما وعده حانا. يا الله ولي نصور ولي نصور حقي كن فيتا بدر كن فيتا أحد. يا الله أم بيون نصور حقي كن فيتا حنين انتمنا ما صحب ذاك. يا الله أم بيون مموكوا نوح كتك مفريق يا ماجي. يا الله أم بيون بطوا هادي ويتميزا. يا رب أيوب يا كشاف قربته ورب ذنون إذ ناداك والهانا. إيوه مولا وأيوب ولبو موندو ليه متتزو ياكي. إيوه مولا وجما ياكينا سماكي ذنون يونس
walipokunadia wakakulilia umewasikia mapema. Ya jami'an shamla yaqubi wa qad dharafat aynahu fabyaddat aynahu ahzana, ewe uliomkusanyia yaqubu familia yake baada ya yeye kulia sana mpaka macho yake yakawa kipofu. Ya rabba yusufa ba'da sijni makkanahu fanala mulkan wa aba'an wa ikhwana, ewe mola wa yusuf baada ya jela ukamakinisha ukamrejeshia familia yake ukampa wazazi wake na ndugu zake. Ya rabba musa wa haruna wa qad abara ya mulqima albahri fir'auna wa hamana, ewe mola wa musa mola wa harun walipovuka bahari haukujali ukamtupa fir'auni kwenye bahari na hamani. Ya rabba jibril wal amlaka qatibatan ya rabba jibril wal amlaki qatibatan ya rabbi kulli taqiyin bituqazdana, ewe mola wa jibril na ufalme wote, ewe Allah mola wa kila mcha Mungu, ucha Mungu tuzidishie. Amnun alaina amnun ala kulli maklumin wa hilatan sabran wa sulwana, Allah mpe kila mwenye matatizo na stress, mpe kila mtu mwenye kifua kidogo, mpe kila mtu mwenye kifua kichenye hasira, mpe subira na umondole huzuni. Ya man idha amruhu li shay'in kun kana, Allah wewe ndio ambaye ukisema kitu kinakuwa. Ya rabbi zidna bi fadlin minka imana, Allah tuzidishie fadhila kutoka kwako na imani. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.